Maisha safari kuna kupanda na kushuka. Leo unapata, kesho unakosa. Ila nashukuru pete kwa kunyongoza. Unanipa nuru pweke. Na dua zangu nilikuwa nikiomba niweze kuipata hii pete, iweze kuingia katika mikono yangu. Kwa sababu pete hii hakuna kiumbe chochote kilichoko katika mgongo wa Harris kisichoitamani pete hii. Kwa majina naitwa Isa Kwisa Sanke Jen. Jina la sanaa natumia Kwisa Hector. Nia na mazumuni ya kuwepo hapa mimi leo ni kuomba radhi sana watazamaji wetu ama wafuatiliaji wetu wa tamthilia pendwa ya Pete ya Ajabu katika mtandao wa YouTube na zingine zote, TikTok, Instagram, Facebook, wote kwa pamoja. Kiukweli bwana, tulipatwa na changamoto chache tu katika kundi yetu ama katika kikundi chetu, lakini nashukuru Mungu, changamoto hizo tumeweza kuzikabili na bado zingine tunaendelea kuzikabili. Ila nimeona leo nije nishe na mashabiki zangu kitu, kwamba niwaombe radhi. Tumekuwa tukipokea komenti nyingi, simu nyingi zimekuwa zikipigwa, SMS nyingi zimekuwa zikitumwa kwamba Pete ya Ajabu kwa sasa hairuki kwa wakati, yaani kwamba haturushi kwa wakati au hatuposti. Nadhani tulishia sehemu ya ngapi DOP? Mtandaoni tulishia sehemu ya sita, ina maana bado episode ya saba bado haijatoka. Mimi niwaambie tu kitu kwamba episode ya saba na zinazoendelea ndo tumerudi location now. Ndio tunaanza kushuti. Hivi ninavyoongea kuna wasanii wengine wapo location kule wanashuti. Kwa hiyo tarajieni kupata hiyo Pete ya Ajabu episode namba saba. Kakaangu mimi ndio ni Kwisa, amebadili jina lakini alikuwa anaitwa Frank. Ndio maana nakwambia nayo ni mavazi yake. Kakaangu yuko wapi? Wewe ndio utakuwa unajua alipo. Maisha safari kuna kupanda na kushuka. Leo unapata, kesho unakosa. Ila nashukuru pete kwa kunyongoza. Unanipa nuru pweke, unanitoa. Ila nashukuru pete, unaniongoza. Unanipa nuru pweke, unanitoa. Unanifanya niwe na nguvu za ajabu. Paka madu eti wanapata tapu. Wewe pete. Action! Wewe pete. Unanitesa. Usepe action. Unaniliza. Na kakaangu aitwa Frank namtafuta. Hata mimi namtafuta, aitwa Kwisa. Unafanya mimi staki kujutia. Unanipa vitu ambavyo sina. Unanipa nguvu ambayo sina. Maadui wanaitaka maadui wanitafuta kisa pete. Unavua na nguo pete pete. Kwa sasa hivi Pete ya Ajabu itaanza kuruka kwa wakati, kwa hiyo suni tu itaanza kuiona. Tunakuja taanza kuiona. MDOP, MDO kwanza uongee nao na wewe kidogo raia. MDOP wangu jamani. Unanipa nuru pweke, unanitoa. Ila nashukuru pete. Kwa majina naitwa Dickson Julius. Kwenye sanaa natumia kama Sony Mjeshi. Kama alivyoongea bwana Kwisa, matatizo ni mengi yalijitokeza, ndo maana kazi hazipandi. Malalamiko yenu tumeyaona pia. Niwasisitize tu kwamba kazi zitakuja za moto, yaani kama inavyoitwa Pete ya Ajabu, basi tutakuja na moto wa ajabu. Bwana, tunafanyia kazi swala lenu.
Na niwaondoe tu wasiwasi kwamba watu sasa hivi wapo location wanafanya kazi. Vigongo ni vingi. Yaani zaidi ya tulipotoka basi vigongo vinazidi kuwa ni vikali. Hutochoka kuangalia. Frankie. Baby. Unanitesa. Unaniliza. Acha kurusha, mwangalia anapokuja. Eh, mwangalia ndo anakukimbilia anakuja, twende hapo. Action. Unafanya mimi sitaki kujutia. Unanipa vitu ambavyo sina. Unanipa nguvu ambayo sina. Matui wanaitaka matui. Wanitafuta kisa pete. Pete pete. Apiana kina Eva. Sababu yako pete. Kisa pete. Sometimes nalia, nashinda vumilia, kwa sababu yako pete. Maisha safari kuna kupanda na kushuka. Hey. Ah, hapa mzaa. Unapata kesho mkosa. Ila nashukuru pete kwa kunyongoza. Unanipa nuru peke, unanitoa. Ila nashukuru pete, unaniongoza. Unanipa nuru peke, unanitoa. Unanifanya niwe na nguvu za ajabu. Paka maadui eti wanapata tabu. Wewe pete. Frankie. Wewe pete. Sauti huko pikipiki. Acha na anaweza mkacheza nayo tu unaiangalia yeye. Vitu vya kawaida kwenye maisha. Okay. Action. Sisi wa shirikina, tena wao mwenyewe sisi hizi nguo unasema zivuke zivuke vipi? Na leo kutuma uvae hizi nguo za kakaangu na na umezivaje vaje kati wewe unaakiza kwa timamu. Basi sawa, sisi tunasubiri comment zenu hapo mashabiki. Ifika 100 kwamba tu tunausha kila baada ya siku moja au kila jioni. Na maisha sisi ile kuna muda kila nikikuangalia. Unafanya mimi sitaki kujutia. Unanipa vitu ambavyo sina. Unanipa nguvu ambayo sina. Matui wanaitaka matui.